show, baba. Sema, tu matoka mbali sana mimi na wewe. Maisha na imekuwa ni taabu. Wakati tukila madodo chapati. Unakumbuka kuna siku nilikupatia fare. Nakupatia fare unirudishi change. We. Unatete ati bei imeongezwa. Lakini umeonge na Concord umebebwa sare. Una udaku sana, lazima utaje. Ata KDM. KDM. Amana KDM. KDM. Asikiza. Siku hizo hatukuwa na seat. Hakuwa na seat. Unashika chuma, unashika mkuki. Unaambiwa taa, unachiwa City Stadium. Conductor na kuambia wewe miss brothako. Driver na kuambia nunua gari yako. Yo na kuambia bro. Brother amekuwa mso na hiyo ni nomo. Amekuwa mso, ameniwales. Amekubles, amenibles. Ulikuwa na six pack, ona one pack. Ebu kama tuketi chini brother. Kuja, kuja. Kuja. Kama tukae chini. Kama. Wafu na DJ. Ai.